Kuna matatizo. Wote nakata. Sandra. Abe mama. Jamani. Tembea wako kanulie vocha. Haraka. Kanulie vocha haraka, kuna matatizo mwanangu. Nenda kanulie vocha ya Voda, tuunge na nifurushi ili tuongee nao. Mama, kuna matatizo? Kuna matatizo mwanangu, ukanunue vocha ili tuwapigie. Kuna matatizo wapi? Ndugu zako watukue bibi yako. Kanunue vocha ili tujue kuna nini. Ukimbia haraka sana mwanangu, kimbia. Kimbia kanunue vocha haraka. No, vibaya mno. Asikwambie mtu yani. Tamani nipate kitu fulani hivi yani nyonye ni smoke kama kawa nini sio jambo ya widi. Manzi hapa. Sasa ndo maneno. Sasa sikilizia sawa kupangilia. Umeona? Ile manzi ndio tuifanyie unyama. Tuifanyaje? Tuibake kama vipi? Susha nipata ile. Tuifanyaje? Chapo na hiyo haina maneno. Sasa sikia. Uone mwongelesha mimi kwa kama kwa nyuma. Anaweza kazi. Kwa nini? Sandra. Nini mwanangu? Niambie kuna nini? Umechafuka mno. Sandra. Mama. Nyamaza usilie naomba uniambie. Kuna nini? Pale mtu kama nimekutoa vocha. Ehe. Nikafuta pesa zangu nikakutana na wao ni mama. Pole mama. Mama, hivi nilichokisikia ni kweli au? Ni kweli mama. Hii imekwaje? Je, hao watu wanawajua? Hawajui, nimemuuliza amesema hawajui. Sasa mama, umechukua hatua gani? Tunakusubiri kufika. Ndio kwa mwenyekiti ili tumshirikishe mwenyekiti huenda akatusaidia kutatua tatizo huko watafuta watu. Ni kweli mwanangu, nenda ukatoe taarifa. Pole dada, pole. Pole kabisa. Ngoja niende kwa mwenyekiti. Halo mheshimiwa. Bila shaka taarifa hizo ulizozipata ni sahihi kabisa. Hapa kijijini matukio mbalimbali yanaendelea kutokea. Na mimi kama mwenyekiti nimeshaanza kufanya utaratibu mzuri kabisa. Nimeshaandaa vijana kwa ajili ya kuweka sungusungu ili kudhibiti matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa kijijini. Bila shaka lazima nilifanyie kazi kwa kina sana ili kubaini wote wanaofanya matukio mabaya kwa wananchi wangu. Naamini ya kwamba haya matukio sio kijiji changu tu, hata vijiji vingine yanatokea. Lakini nina imani wazi kwamba hakuna shida. Samahani mara moja nitakupigia. Karibu. Asante. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Ndio. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Shikamoo. Na habari nzima ni salama. Ndio. Habari zako kutoka? Mwenyekiti, kwa kweli ndoka kwako sio kwema. Sio kwema kwa sababu mara dada yangu amefanyia kitendo cha ukatili. Ndio hicho. Kitendo chenyewe alichofanyia dada yangu ni amebakwa. Hiyo alimbaka mnafahamu? Kwa kweli mwenyekiti hatumfahamu. Kwa sababu hata mimi nimetoka kwenye mizunguko yangu nafika pale nyumbani nakuta huzuni imetanda. Katika kuuliza anaambia dada yangu amebakwa.
Dadako ana miaka mingapi? Ana miaka 20. 20. Ndio. Na dadako majira gani? Ilikuwa muda saa 3 saa 4 hivi around kwenye muda huo. Lakini ndugu yangu, unajua dadako ni mtu mzima. Miaka 20 mtu mzima. Na mkine kwa watu akawa atakutoa. Kwa hiyo mwenyekiti unamaanisha dadangu amejitakia kubakwa. Akawa kama leo kajitakia kama leo kama halali. Mimi naleta tatizo kwamba ile tatizo linahitaji msaada wako tulitatue. Wewe unalichukulia la kawaida kwamba dadangu amejitakia kubakwa. Na ukiangalia unajua wako wanaume hawalivyo kwa bwana. Ukikosa mtu toa utoi. Ndio umetoa. Kwa hiyo wakati mwingine ni dadangu mwenyewe kwa shida. Mwenyekiti, vipi kama dadangu alivamiwa? Sasa hilo ndio mimi na wewe hatujui. Cha msingi sasa kama mwenyekiti sasa nitafanya upelelezi wa kina ili kubaini hao waliofanya tukio hilo. Hapo mwenyekiti, hivi ni kwa nini mimi naleta malalamiko juu ya jambo la kikatili ndio mkuta dada yangu, wewe unachukulia kawaida? Sio kawaida. Maana yake ni nini? Sio kawaida. Maana yake mimi na hatujui kama alivamiwa. Mimi kama mwenyekiti sasa nitafanya uchunguzi kubaini kama ni kwa nani waliofanya tukio hilo. Sasa tuna mwanzo kwa nini kuongea kauli kama hiyo mwenyekiti? Kulingana na mazingira ya Mbakweni. Mwenyekiti, kumbe ndio maana watu wanalalamika mtaani kwamba mwenyekiti kumpelekea matatizo malalamiko hafanyi kazi. Nilikuwa nachukulia kawaida, lakini sasa hivi kama nakuelewa sasa kwamba kumbe wewe huna ushirikiano na wananchi wako. Hiyo wananchi wanakuja na shida zao kwangu, wanategemea niwajibu majibu ambayo wao wanataka niwajibu. Mimi kama mwenyekiti na mimi na uchunguzi wangu lazima niangalie jambo hili, je, likoje, limekaaje? Siwezi kumjibu mtu kama anataka yeye. Sasa mbona unaongea jambo kama unalificha? Sio lificha. Hivi mwenyekiti, angekuwa ndio binti yako ametendwa kitendo hicho cha kukatili, ungesubiri na kuanza kufanya uchunguzi kama unaotangaza wewe na uchunguzi? Ndio maana asipewe dada. Unajua ndugu yangu, hata ile binti yaangalia kwa makini, wanakuwa tu watu huko, hapo sisi tunabaki na baba. Kitu kingine vizuri unageuka tu. Ndio kweli. Watu wengi wanasema watu wengi wanasema wao. Kwa vitu vya watu, kisha siku tunabaki na bakwa. Kwa vitu vya watu. Mwenyekiti, unakoelekea sasa unatafuta ugomvi. Umeniambia utanisaidia. Lakini sasa hivi kama unanigeuka. Malengo yako ni yapi? Nakwambia nakufungua ili uelewe. Ana ufahamu wako ili uelewe. Kama hawa binti unachunguza vizuri. Mwenyekiti, unakoelekea sasa unaenda nje na unaenda nje ya mipaka yako. Yaani unakuwa kama sasa unawasaidia hawa vibaka kwa walichokifanya. Bwana nilisema hivi. Wanapokuja kushtaka kwangu wategemea majibu ni wale wanaofanana na wao. Mimi nakwambia hivi, hawa binti lazima watakuwa kwa watu huko. Kwa nini sababu mtu mwingine atoka dababu? Sasa mwenyekiti, wewe umetoa ahadi kwamba utanisaidia, utafanya uchunguzi. Sasa hivi unasema dadangu amefikia atakuwa mtoa wewe. Na simu ya muhimu naenda tuongea. Halo. Wewe mheshimiwa. Nilikuwa na kama moja basi nakuja sasa hivi. Mwenyekiti, mimi naenda lakini ile jambo halitoishia hapa. Nimesha bwana hiyo. Halitaishia hapa. Mimi nitamaliza hivi hivi. Shogangu. Shogangu, hebu niambie. Nakwambia hivi nimetoka jana nimeenda zangu huko chini shambani bondeni. Kupalilia vivi miogo vyangu. Ndio. Nikarudi mimi nimechoka zangu kapitiza kulala. Nisiangalie kuku mwenzako. Na mkasubuhi ngafungulia kuku hamna. Yaani hapa lazima nitakuwa nimeibiwa hizi kuku. Sasa hapa naenda kwa mwenyekiti. Unaenda kwa mwenyekiti? Naanza kwa mwenyekiti unaanzia nini kusema? Naenda kuanzia nini? Si nimeibiwa kuku. Naanzia nini sasa hapo tena? Na nimeibiwa kuku, yani waloanzisha au mimi najuaga kuyamaliza. Na usaidia kuibia wewe kuku akujua. Wewe ndio unaongea. Anijui vizuri, yani atanikoma. Shogangu, ya wewe mwenyekiti unayemsema mume wangu hayupo. Wewe na mume wako ndio wewe. Unamticha ni mwanako. Unamticha. Ndio sichangani. Unazi kuku nimefuga ili nikapata kununua vibebisho huko mwisho wa siku nipate kujifungua salama. Sasa na mume wako tena hizi. Wewe ndio unabaki hapa hapa nifukuze. Toka shamba yangu nitoka. Shogangu. Nenda. Yule mtoka kwake anakuja kwangu kuja kunichora tu hapa. Mimi nimebua kuku afa ananiambia eti mkinyonga hapo na kaupo anyoko. Mbasake kweli husho. Wewe nichukue kitu changu.
Oza vipi? Kama kaa. Wewe mwamba wewe vipi wewe? Kama kaa. Wewe mama si ndio ulibakia na dada yako hapo kashinda kutambua leo mbaka wewe. Una mwanaume kweli hapo? Yaani wewe tukio kama lile alafu unaanza kuongea mambo ya kishenzi hapo.